Oya, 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 watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. My favorite MC is better than yours. And your favorite MC ni Fadwa Don Sanda. So, fanya hivi. A black album is out. It's the dopest thing which has ever happened in Kenya, man. Tuende tusikize hiyo album. Leave your comment, maze. Na uambie MC wako, uambie huyo msanii wako, maze, asitoe album this year. Ngoja next year. This year tuko sorted.